Habari zenu, karibuni hapa ni Elimu Kiganjani, na katika session ya leo nitazungumzia mambo matano kama ushauri kwa vijana wa kidato cha nne ambao wanajiandaa kuanza mtihani wao wiki ile ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Naelewa kwamba kipindi hiki ni kipindi nisiseme kigumu, lakini kipindi ambacho wanafunzi sasa ile pressure ya mitihani inaongezeka. Kwa hiyo ni vizuri kupata muda wa kushauriwa nini ambacho mwanafunzi anaweza kukifanya ili aweze kuwa tayari kukabili mtihani wake wa taifa akiwa amejiandaa kiakili, kiroho, kimwili. Na bila kupoteza muda, tuanze na mambo matano haya ambayo naamini yatawaongoza vizuri vijana wa kidato cha nne wakati wako kwenye marathon za maandalizi ya mtihani wa mwisho. Jambo la kwanza, huu sio muda wa kujifunza vitu vipya. Naamini mshafundishwa vya kutosha. Walimu wenu washawafundisha kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 11, naweza nikasema kwa sababu ndio tuko mwezi wa 11 sasa. Kwa hiyo kila ambacho umefundishwa kimekuexpose kwenye format ya mitihani ambayo mnakuja kutahiniwa. Kwa hiyo unajua ni maeneo gani ambayo una mapungufu na ni maeneo gani ambayo uko imara zaidi. Kinachotakikana sasa hivi ni kuangalia kwenye format ya mtihani na kujua maeneo gani ambayo unadhani ni mapungufu kwako, ili yakifanywa kazi maeneo hayo utaweza kuimarika na kupata maksi ambazo unazihitaji. Kwa hiyo sio muda tena wa kukaa chini na kuanza kufundishwa kitu chochote kile kipya. Ni muda tu wa kurudia yale ambayo umeshafundishwa ili yakae vizuri, hatimaye mje kufesi mtihani mkiwa mko tayari kwa mtihani huo. Kwa hiyo si muda wa vitu vipya sasa hivi. Ni muda wa kufanya revision ya kutosha, revision ambayo itawasaidia kuwa tayari kukabili mtihani unaokuja. Lakini cha pili, inawezekana kina mahusiano pia na cha kwanza. Cha pili niwaambie, ni muda wa kupitia upya tena format ya mitihani. Ni kwa nini? Kwa sababu baraza la mitihani halitatoa mtihani ambao uko nje ya format ambao washaitangaza inajulikana. Kwa hiyo najua kwamba una ufahamu juu ya nini ambacho kitatoka kwenye mtihani. Unajua format ya kila somo ikoje. Hebu nenda tena kapitie format hiyo, kwa sababu actually huo ndio mtihani ambao utakuja kukutana nao. Usitarajie any surprise. Format itakupa mwongozo wa ni maeneo gani ambayo yana mapungufu, maeneo gani ambayo utatakiwa kuyafanyia kazi zaidi, ili ukiingia kwenye mtihani unaenda kufanya mtihani ambao ushajua nini ambacho watakuuliza. Ushafanya mitihani mingi mpaka sasa hivi. Ushafanya mitihani ya moko, mitihani ya pre-nationals, mitihani mingine mingi ya majaribio ambayo ililenga kuandaa. Na naamini mitihani yote ilikuwa kwenye format ya mtihani wa taifa. Kwa hiyo mtihani wa taifa pia ambao mnakuja kufanya utakuwa kwenye format hiyo hiyo ambayo mmeizoea. Expect no surprises. Kinachotakiwa jua nini ambacho utakuja kuulizwa. Swali la kwanza mpaka swali la mwisho kwenye kila mtihani unatakiwa ujue swali hilo litatokaje, litatoka kwenye topiki gani, watauliza kwenye topiki zipi. Kwa hiyo utambuzi huu ni muhimu, na ndio maana nasisitiza tena, rudi tena kwenye format uangalie nini ambacho utakuja kutahiniwa, ndugu wanafunzi. Lakini lingine ambalo ni muhimu la tatu, unatakiwa uwe na balanced timetable. Yaani kipindi hiki ambacho sasa mnajiandaa na mitihani na bado wiki moja, ni rahisi kuwa overwhelmed na kuingia kwenye pressure ya nisome hiki, nisome kile, nisome kile. Hebu kaa chini na kagua tena timetable ambayo unaifuata. Hakikisha kila somo linapewa nafasi yake inayostahili. Hakikisha kila somo linatengewa muda ambao unastahili. Ukifanya hivyo, naamini utapata fursa ya ku revise vizuri na hatimaye
kuja kuface mtihani ukiwa upo tayari. Kwa kagua tena timetable, kagua tena ratiba yako ya masomo, na kama kuna sehemu ambayo unatakiwa irekebishe, irekebishe ili kila somo lipewe nafasi stahiki wakati unakamilisha kamisha final touch za mitihani hii inayokuja. Lakini la mwisho, actually sio la mwisho, hili ni la nne, ni waambie tu kwamba hiki sio kipindi cha kuwa na stress. Ni asili kwamba wakati tunajiandaa na mtihani wa taifa na mtihani ukikaribia, ni rahisi kuingia kwenye stress ambazo haziwezi kutusaidia chochote. Kinachotakiwa ni kufocus tu kwenye majukumu yetu ya wanafunzi na kuwashirikisha walimu, marafiki zetu, kumaster kila kitu katika katika njia ambayo haitatuingiza kwenye stress. Mara nyingi sana tunaingia kwenye stress kwa sababu tunadhani kwamba bado tuna lag behind. Lakini huja lag behind, umejiandaa vya kutosha na ni muda sasa kuweka tu mambo sawa ili tuwe tayari kukabili mtihani vizuri tarehe 11. Jambo la mwisho, niwaambie tu mpate muda wa kupumzika. Ni kawaida sana kwa wanafunzi ambao mnatarajia kuanza mitihani hivi karibuni kupambana kukesha hatimaye mkakosa muda wa kupumzika. Ukikosa muda wa kupumzika, hata muda ambao utaendelea kusoma, yawezekana usielewe vizuri, yawezekana usidigest vizuri vile ambavyo unajisomea. Kwa hiyo kwenye ratiba hizi ambazo unazipanga, hakisha kwamba muda wa kupumzika pia upo. Ukiwepo muda huo, utapata energy ya kuendelea kufanya revision wakati maandalizi yanaendelea. Niwaambia mambo matano ambayo yanaweza kuwasaidia sana kipindi hiki ambacho mnajiandaa na mitihani. Jambo la kwanza ni kufocus kwenye vitu ambavyo tayari tushavisoma, sio muda wa kusoma vitu vipya sasa hivi. Jambo la pili, nimezungumzia mtambue format ya mtihani. Bila format ya mtihani utakutana na surprise. You know the format of your exam, the exam you are going to do, you are not going to see any surprise. Maswali ni yale yale. Lakini swali la tatu, nimesema timetable. Tujitahidi tuwe na ratiba ambayo iko balanced kwa kiasi kikubwa. Ingine la nne, nimesema kwamba si muda wa kuwa na stress sasa hivi. Tuepuke stress kwa nguvu zote. Na la tano, nimezungumzia kuwa na muda wa kupumzika. Haya matano naamini yatakuwa ni mwongozo pia kufanya wote tuwe tayari kukabili mtihani tarehe 11 mwezi wa 11 2024. Niwatakie maandalizi mema, ni muda wa kufanya final touch ili tuwe tayari kukabili mtihani huo. Mpaka session nyingine, hapa ni Elimu Kiganjani. Usahau ku subscribe, tutaendelea kuwaelimisha yale madogo madogo ambayo yatawaguide ili muweze kuendelea vizuri na maandalizi yenu ya mitihani. Mpaka muda mwingine, asanteni sana.